Neno ya leo. Nisikie Bwana Mungu, nini unatafuta kuongea na maisha yangu. Roho Mtakatifu, fungua masikio yetu ya kiroho pia ya kimwili, tupate kuelewa na kusikia kile ambacho unataka tusikia asubuhi ya leo. Basi tunaomba wema na neema yako kutembea nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kanisa lote tuseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Alors, il y a de cela une semaine, nawaza dimanche passé déjà nilikuwa niko naongelea kuhusu tabia ou bien le caractère d'un chrétien, tabia, na nikawaambia kuwa kuna vitu ambavyo wala kuna baraka ambazo Mungu anapitishiaka, haiko kwa sababu uliomba sana, haiko kwa sababu ulifunga sana maombi, haiko kwa sababu uliimba sana. Kuna zingine baraka ambazo zinapitiaka kwa sababu tu ulikuwa na tabia nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni kitu kia ajabu ambacho shie kama kanisa tunakoka na tendance ya kusahau, na tunapenda tujifocaliser mu monde spirituel sana. Être spirituel c'est bien, mais être aussi charnel c'est bien. Na nikikwambia être charnel, usione zambi, parce que la chair que tu portes a besoin aussi de l'esprit qui est en toi. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati yote nitakuwa niko na kuongelea nikitilize mot charnel, uone mwili yako, uone maisha yako social, uone maisha yako physique, uone maisha yako ya nje, itakubariki sana na mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilikuwa niko nawaambia kuwa kuna baraka ambazo Mungu anapatiaka watu wake kwa sababu waliomba. Ni kweli. Kuna baraka zingine ambao Mungu anapatiaka watu wake kwa sababu wamesikia tu neno la Mungu. Neno linaingia ndani mwako, linakuumbia kitu, na kile kitu kinakuwa baraka juu ya maisha yako. Kuna ingine baraka ambao Mungu anaweza kutia ndani ya maisha yako kwa sababu ulienda salimia wasiojiweza, ulienda kwa orphelinat, ulienda kwa hospitali, ukakompatir na wale ambao wajiwezi. Kuna baraka ambao Mungu anapitishiaka pale. Lakini acha nikwambie, kuna baraka zingine zikubwa tena za maana zenye unatafutaka sana ndani ya maisha yako, ambao azipiti yake zaidi kwa sababu umeomba, lakini ni kwa sababu ulikuwa na tabia nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Il y a une fois j'avais prêché ici, Mungu anaweza kuachilia baraka yake, mais la chose qui protège la bénédiction de Dieu, souvent c'est un caractère responsable que tu as. Mungu anaweza kuachilia baraka ndani ya maisha yako, mais si tu es irresponsable, utakuwa unalia hii baraka sionake, kumbe Mungu ashaachilia. Mais être irresponsable fait à ce que baraka ya Mungu inakukimbia. Hiki ni kitu kia ajabu wa Kristo. Pole pole mtanisikia tu, na mimi naamini utabarikiwa. Kuna baraka zenye Mungu anaachiliaka. Nikupatie mfano. Ni kama Mungu anakupatia baraka ya mume, anakupatia unaoa, unakuwa na unaoa. Kuna baraka zingine Jina la Bwana libarikiwe. Kuna baraka ambazo Mungu anapitishia kwa maisha yako parce que seulement tu as été responsable. Acha nikwambie, Mungu anaweza kupatia Bwana. Uliomba siku nyingi, Mungu nipatie Bwana, Mungu nipatie Bwana, ukafunga mafungo, ukalala maveye, ukaenda mwa mikutano, uko natafuta Bwana, na kweli Mungu anakusikia na kupatia Bwana. Lakini parce que tu n'es pas responsable, maman, ule Bwana atakukimbia. Kisha utaanza jilaumu, Mungu, mbona wewe unipatia kai baraka? Certainement Dieu t'avait donné la bénédiction, mais être responsable fait à ce que ta bénédiction soit protégée. Bwana nipatie baba, nipatie bibi. Mungu anakutafutia bibi wa mzuri, anakupatia haya. Lakini kesho yake unakuwa Bwana umoya hivi. Kesho bibi anasema, mimi sitaweza papa, huyu bwana sitamweza. Kila siku ni ngumi, kila siku ni kuniima, kila siku. Anasema mimi natoka. Utatafutaka ule bibi siku moja unamkosa. Bavaze hapa ngambo, bavaze wanasemaka, unafukuzaka bibi mwenye anapekenya mifupa, motenda leta yeye anazimezaka. Sasa responsabilite yako ndio itatuma unafanya ule bibi mwenye angana zipekenya umujere. Lakini kama hauko responsable, ujue ya kuwa baraka za Mungu zitakukimbia. Iko sawa vile Mungu anakupatia franga, mais zile franga unazibewa, unaanza zikerakera. Jua ya kuwa ni baraka ya Mungu, lakini zitaisha si tu n'es pas responsable. Alors sachez une chose, bien-aimé, que responsabilité ya mtu inatumaka baraka za Mungu zinadumu.
Mungu akibariki normalement, acha nikwambie, Mungu akibariki, abariki yake kizazi kimoja. Mungu akiachilia baraka yake ni kwa sababu ya kizazi kilipo, kitakachokuja kingine, mpaka kizazi cha 1000 kitakuwa kinabarikiwa. Lakini tunayo mshangao kubwa ya kuona watu wanabarikiwa ni kizazi kimoja tu, mie peke na mie peke ndio minabarikiwa. Wakati watoto yangu wanaanza komala, unakutana ile baraka yote enye ilikuwa kwa wazazi haiko kwa watoto. Mnayani jia nini? C'est parce que beaucoup de parents sont irresponsables. Bazazi ya mingi ni ba irresponsable, banajiangalia kabo peke, anaangalia kama mie nikikufa mage binaishia hapa. Lakini Mungu akikubariki baba, Mungu akikubariki mama, haiko juu yako we peke, ni juu ya mtoto matakuya, ni juu ya mjukulu, ni juu ya mjukuluza, ni juu ya wale bote babarikiwe na ile mlango. Njoo utaona majamaa zimwa zinasumbuka, azisumbuke kwa sababu kuko mapepo. Ce ne sont pas des hôtels, mais c'est l'irresponsabilité des parents. Ce ne sont pas des hôtels. Il n'y a pas de sorciers dans ta vie. Il n'y a pas de sorciers dans ta famille. Il n'y a pas de sorciers. Ta maman n'est pas sorcier. Ton père n'est pas sorcier. Ta grand-mère n'est pas sorcier. Mais la sorcellerie, la plus dangereuse dans la vie d'une personne, c'est l'irresponsabilité. Savoir gérer la bénédiction de Dieu. Niko na assisté mara mingi misiwe tangu niko mchungaji. Kuna kwa mabitu ya mingi unapita ma divorce bananiita huku divorce. Haki utakia kutana vile vyote kuko ka esprit ka irresponsabilité mu bazazi. Ka esprit ka irresponsabilité kana tumaka bazazi banaachana, venye banaanza lipa madeni yote ya kuachana yenu inakuwa watoto. Munabazaliaka nini? Simuache kwa na bazala. Kama mtaweza kubalea muache. Haiko wewe tu ndio utakia alisha dunia. Na wengine wanaweza yalisha dunia. Kama unaona tu es incapable de gérer tes enfants, usizale. Hakuna dhambi ya mkubwa sa kuona mzazi anaona watoto wake biko wanateseka et il se réjouit de ça. Aye bazali tushakuwa ba insensible mubuchungu ya watoto. Ayo unaweza na mtoto anateseka me umtumia hata kitu. Ayo unaweza na mtoto anateseka me umsaidie. Jutu niliachana na mama yake sitamfanyia kitu. Jutu niliachana na baba yake na sitamfanyia, akakome kule kalifuata baba yake. Ulimzalia nini? Sungilimwacha kake kwenye alikuwaka. Alléluia. Le caractère. Atutabakilia mukiro. Unajua plus unabakia mukiro sana. Kuko vitu venye vitakuponyoka mukimwili. Na vile vitu vikikuponyoka mukimwili, ujue kwa kiroho kyako inakuwa bomba retardement kwa watu wengi. Watu mingi batakufa, batalumia juu ya kiroho kenye kiko équilibré. Tu es tellement spirituel, tu oublies que tu as une chair. Tu oublies qu'il y a un monde physique et il faut de l'équilibre entre le spirituel et le physique. Kama ile kitu naikosa, hatutawahubiri kiroho. Na leo ndabahubiri kiroho sana, lakini jua ya kuwa kiroho c'est l'équilibre dans le physique. Hakuna kitu kenye kiliumbiwaka kenye akikuumbiwaka na Mungu. Dieu est esprit et tout ce qu'il a créé, il l'a créé dans son état spirituel, mais le matériel qu'il a créé est devenu tellement stable, tellement équilibré, parce que le spirituel, c'est la stabilité dans le physique. Prospère à tous égards, comme prospère l'état de ton âme. Irresponsabilité à côté ya inje. Sois responsable. Tabia, caractère. Kuko mwanamke mwenye anakosa bwana haiko jua ombake, haiko sejue kwa kiana. Tabia mbaya. Kuko mama alikufa jana usubuhi. Alifaa deshu hospitali Kigali, baka nikona mastatini, kauliza anakufana nini, akasema anakufana AVC. Sasa niko naonyesha mama pastor anambia wakiana sana, nikamwambia wakiana sana mimi akuolewaka. Akuolewaka. Mboni wakiana sana? Nikamwambia ni Mkristo anaombaka, alikuwa kama intercession, mu protocole Kigali, mbobile bioto naona kani bintu bya kiroho. Wakiana sana. Lakini aolewe tabia. Na dimanche passé nikakwambia hivi, tabia yako mbaya
on n'en a pas besoin. Tia yo mpoche, weka na ufunge kapa, weka hayo, gère ça avec ton Dieu le Saint-Esprit. Kwa siku Mungu atakusaidia kukatoke ndani. Mais on n'en a pas besoin. Ton mari n'en a pas besoin. Ou ton fiançailles, ou le dégué, ou le fille, ou ton fiançailles, mais je peux dire qu'on a bière, mais c'est là ka petit mizingi kama kaenekene, il faut tout. Mais uko namwambia ni fiancé wa mporo. Unaona vitawezekana. Fiancé wa mporo, ukimwambia pombe hata bisikia. Le caractère, sufike kwanza. Au yafika hata ushaanza muonesha kama uko bandi. Hallelujah. Unajua wewe peke, hakuna mwakwake na mafaiblesse. Na ule garçon mwenyewe kuna kutragene kuna mafaiblesse zake. Usiweze sasa na yana mafaiblesse zako. Wewe unaweza kuwa kachupa, mais yeye inaweza kuwa vingine. Ni wa makali mwa hivi, ni makali na kofi. Na ni mporo wa mkanisa. Hata kuonesha wakati uko fiancé, chérie chouchou. Ni mie na weye, hakuna mwingine. Ukikufa roho yangu inashimama. Shegi una kama ni wetu. Siwezi lala na sikukuongelesha. Siku utaingia mnyumba, utakuwa unalala na kofi. Lala na kofi. Lala na kofi. Unajiuliza, huyu njoo mwenye alikuwa ananiambia aseme hawezi lala bila kuniona. Naye njoo ka faiblesse kake kale, akakakufichika. Bafie yetu sabiko bafiancé bakwenda madore. Ishakuwa mnyumba nyuma dori anzonekana. Alikufichika kakale. Sasa uendelee kufichika kale kitu. Ukajere wewe na Mungu wako. Kwa siku Mungu atakutosha yako tu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ni kitu kia maana sana. Kuna mahuduma zenye ziko zinaharibika. Haikuwa seme mchungaji anaombaka sana na tabiriaka sana. Ni muhubiri kabisa. Akikuhubiri hapa utatosha pesa zako zote zeuko nazo. Akikuhubiri hapa utasema hapa mbingu zinashuka. Akiombea mapepo zinakimbia. Lakini tabia. Niko na rafiki yangu sio nilisemaka sio kama ndimashi siku nyingine hapa. Ule rafiki yangu akikamata chombo yeye anapiga sente iko na imba. Utasema hakuna, huyu ni malaika mwenye alishuka. Kikishimama kinahubiri, utasema wow, huyu Mungu alimpatiaka vizuri vyote vya kiroho. Metabia akoke na kanisa leo juu ya tabia, mais tellement puissant spirituellement. Lakini tabia anataka kanisa moja. Alikuwa anafika na moto kanisa anashuka na moto. Mchunga hapa, mimi niko peti yake na kitwaza. Batakuletea franga sai. Moto ya 1000 francs kinaingia mkanisa, kinapanda, kinaanza imbisha kule. Sasa motari anakuwa mtu mmoja aliniambia sasa ni petit frère yake na gitwaza iko wapi? Sasa wapi ule petit frère na gitwaza wapi tena ule? Ndio aliingia mkanisa, ukiangalia yeye ule konaimba pale. 1000 francs. 1000 francs. Enyangi lomba hata ndugu yake tu bwana nisaidie na 1000 francs nilipe moto sinazo. Njoo ule mweko naimba pale. Aliniambia jiulize tu tabia. Unaharibisha huduma yote. Unaharibisha upako yote. Unaharibisha neema yote. Juu ya tabia. Yuda alikufaka juu ya tabia mbaya ya kugusa franga. Kupenda kugusa franga sana. Tabia ikaua upako. Leo le rafiki yangu alitoka prison semaine passée. Nini? Anakamata bibi yake anamtia appartement, anashinda kulipa appartement, anaenda motel. Hotel ya grave, banaishi 1 mois banakulaka, banadumba, banakula. C'est après 1 mois, 2 mois, wale tupatie franga yetu. Mbonda wapatia franga mchunge. Hapa, polisi kuya hapa. Polisi inamkamata. Mu prison. Kisha journaliste wanasema, "Mnaweza wazia kama huyu bwana anaweza kuescroquer." Tabia. Hallelujah. Tabia inaua mahuduma. Kuna makanisa ziko zinakufa juu ya tabia. Hallelujah. Ukichunga tabia yako, kiroho yako itakuwa na maana na samani ya mingi. Travaille d'abord ton caractère et demande la puissance du Saint-Esprit. Parce qu'une onction sans caractère, c'est une bombe à retardement. Une onction sans caractère va tuer tellement de gens. Mais une onction avec un bon caractère,
ni paradiso tu. Haleluya. Ninakutakia asubuhi ya leo, Mungu akufanye uwe na tabia nzuri. Udhaifu wako Mungu aishushe, aifunyange, akutie nguvu. La place du Saint-Esprit, aujourd'hui nous allons parler de la place du Saint-Esprit dans nos vies. Fasi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Na kia kwanza, acha nikwambie, kia kwanza kenye Roho Mtakatifu analetaka ndani ya maisha ya mtu ni kumbadilisha tabia. Haleluya. Kia kwanza kenye Roho Mtakatifu analetaka ndani ya maisha ya mtu ni kumbadilishia tabia. Haleluya. Acte 22 verset 20. Paulo okuwa nasoma uandika na nasoma mitenda na nasema tu. Paulo siku mwiko na ubiri anajitapa. Anasema mie wakati Etienne alikuwa anakufa, mimi nilikuwa miongoni ya watu ambao walikuwa nakamata manguo ya wale wenye walikuwa wanampiga majiwe mpaka akakufa. Mie nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naenda masinagogi nitafute watu ambao wanamjua Mungu ili niwaue. Haleluya. Lakini chini anasema kwa sababu nimempokea Yesu, Roho Mtakatifu juu yangu amenibadilisha. Siko tena yule ambaye niko naangamiza watu, sina tabia mbaya ya kuua Wakristo, lakini mimi ninakuwa namtangaza ule Kristo ambaye nilikuwa napiganisha, kwa sababu Roho Mtakatifu alifanya nini? Roho Mtakatifu alishuka. Wagalatia 5 mstari wa 22, Galates 5 verset 22. La Bible dit, voici le fruit de l'esprit. Angalieni matunda ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu akishuka juu yako, Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako, kia kwanza kenye anaanzaka tafuta tabia yako. Acha nikwambie, hata imani yako inatokanaka na gisi unakuwa na tabia. Tabia yako inaoneshaka namna gani unaweza kuamini, na tabia yako inaoneshaka namna gani huwezi kuamini. Tabia ya mtu ni niveau ya fua yenye anaweza kuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Wagalatia 5:22 binasema hii ndiyo tunda za Roho Mtakatifu: uvumilivu, upendo, utu wema. Haleluya. Hizi ni roho za Roho Mtakatifu, ni tunda za Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anashuka juu yetu, anaendaka kubadilisha tabia yetu. Aliyekuwa mwizi, pole pole Roho Mtakatifu anambadilisha, anakuwa mtu ambaye hawezi kuiba tena. Aliyekuwa muuaji, Roho Mtakatifu akishuka, pole pole anambadilisha, uuaji unatoka. Aliyekuwa msharati, Roho Mtakatifu akishuka, pole pole usharati unatoka, kwa sababu Roho Mtakatifu akishuka ndani ya mtu anamtilia upole, anamtilia kiasi, tabia, kiasi. Mama jone ukaribisha babageni, mama rege na wangu bakaribisha, mitu yangi bakaribisha, wewe una mikono. Yesu. Sukio nipatie maji ya kunywa, hauna mikono ya kukamata ile maji ya kunywa pale. Niko na katoto kamoya hivi, sitasema ni nani. Siku moja akabeba mimba, akazala mtoto, akaanza komala. Mtoto anafikisha 3 ans 4 ans hivi, anaenda kwa baba yake. Ule fie bwana yake alimwachaka kumkamataka. Wakati ilifika pale, ule mtoto akajibia baba yake. Baba yake akamwambia, niletee viatu yangu kule. Mtoto akamwambia, ona mikono ya kwenda kukata ile viatu. Kisha baba anakiambia mwebalizalaka naye, sasa huyu mtoto jua nini kuna tabia mbaya hivi, anataka jibiana hivi. Alijibia nilimtuma viatu, akaniambia aseme wewe una mikono ya kwenda kukata ile viatu. Ase tabia mbaya, sasa alijibia njoo. Alijibia njoo. Si alijibia njoo. Haleluya. Alijibia njoo. Tabia. Hiki kitu njoo Roho Mtakatifu anashukaka ili avunje. Watu wengi wanaachana katika mabunyumba, utakia kutana katikati yao walikuwa Wakristo, lakini Roho Mtakatifu walikuwa wameshamtupa mbali sana.
Karibisha Roho Mtakatifu ndani ya nyumba yako, atavunja tabia zimwazimwa zenye hazifai. Karibisha Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, atavunja tabia mbalimbali ambazo zistahili. Mkaribishe ndani ya maisha yako. Hata kanisani watasema kweli, huyu ni mtoto, huyu anafaa. Mnajua hata tuko hivi, tunakuwa tunabangalia, baba anayuaka batoto yake yote, anasemaka mtoto wangu, ici il y a de l'espoir dans cet enfant. Anaangalia mwingine anasema mwingine, Mungu nisaidie tu na kibadilike. Lakini wewe asubuhi leo Roho Mtakatifu achae maisha yako. Uwe mtu ambaye utakuwa unapita mahali pote, watu wanashuhudia, wanasema huyu kweli ameokoka. Biblia inasema wakawaita wa Kristo kwa sababu waliona wanatembea kama Kristo, wanasema kama Kristo, wana tabia ya Kristo, wana kiasi ya Kristo, wana upendo ya Kristo, wakawaita wa Kristo. Roho Mtakatifu asubuhi ya leo ashuke ndani ya maisha yako, akutendee mema, roho yako ibadilike, tabia yako ibadilike, watu wakuwa wanajitapia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wakuwa wanajitapia wewe. Haleluya. Na mkikuwa mnaenda nje, ndugu yangu, mes compatriotes, tukikuwa tunatoka tunaenda mainje, tubaki na tabia mzuri. Unaona kitu kinaharibisha tabia ba Kongomani nje, image ya nchi yetu kinaharibisha nje, tabia. Siku moja niko prison, tunaongea na watu, niko chini kwa etage kule yulu, sisi tuko hapa chini, tunaongea na mwingine mtu katokea Kongoleo, alikuwa Goma, akatokea kule kuna tukana mwingine, ndakuonesha leo, ndakupiga, ndakubomola ile kichwa leo. Iko na kina shuka manaiko, unaona vraiment ça c'est un Congolais. Kisha mtu tulikuwa naye pale ase, wilo, nasema au Congolais, regarde maintenant un vrai Congolais. Aïe. Nikasikia vinaniluma. Ase regarde maintenant un vrai Congolais. Wewe kwa Congolais, angalia sasa Congolais. Nikasikia vinaniluma. Nikakala tu kimia. Lakini nous les Congolais, nous avons un bon caractère. Travaillons notre caractère. Nani caractère yetu nacho inatuma hata nchi yetu iendelee. Caractère. Unaona mtu anaanza kuchuruzi yake hapa, aishafanya 1 mois, 6 mois, 3 mois, alikuya pale EPEC, anachachisha pale EPEC akafanya manguvu, baklia banaanza kuya pale, kisha wewe unaangalia, tunasema hata tutazigabula pale baklia, tutabagabula, na unafanya nguvu yako yote na mpaka utie tu pale pembeni yake, na unaleta ile made. Rombaya gani? Na ukukosa kuteza zitia. Jua nini yeye tunje wanauziaka. Regarde ça. Jua nini yeye tunje wanauziaka. Inabidi tuinuane Wakongomani. Tupendane. Plus nous serons dans l'amour, l'amour du prochain, l'amour entre compatriotes, l'amour entre nous. Les ministres aiment la population aime le ministre. Le président aime la population aime le président. Quand ce caractère du Saint-Esprit, et c'est le Saint-Esprit qui donne ça, inchi itaendelea. Aye uko we mtu moya tu, uko we PSP, we mtu moya tu, 30 millions de dollars unabeba, we mtu moya tu. Tabia gani? Manake uye kama bali ba mwalimu nao biko na batoto yabo, ifo banakula, ifo banaishi, ifo banatembea, ifo banavala, mais mie tu. Batoto yangu ndio kwenda Bulaya, batoto yangu ndio kwenda kwa masomo ya mzuri, batoto yangu tu. Pepo gani ile itutoke, ili siku moja tujue ya kwa kila mtu anaweza kuishi ndani ya nchi. Siku mtakuwa kama ministri batoto yangu, mko mnakula salaire yenu. Kuko ministri mwenye kuna salaire yenye hawezi somesha mtoto Bulaya. Eti uko ministri mwa nchi iko na salaire yenye haiwezi somesha mtoto Bulaya. Kuko député mwa nchi mwenye iko na salaire yenye haiwezi somesha mtoto Bulaya. Mais tellement makope tabia. Wakati tulifanya expérience de sage la fois passée, tulikuwa tuko tunafanya ma recherche, nikakutana ya kuwa Mkongo les protestants, les catholiques, les kimbangistes ni wa Kristo, les kimbangistes tulikutana kama ba Kristo, batu yote wenye wanaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nous sommes à 98% Mkongo. Il est 2% ndio mkondani ba musulmans,
muko ndani ya bule bwingine bumadini bwenye buamini Yesu. Mais 98% yote ni ya Bakristo. Manake ba généraux yote yetu ba presque ni Bakristo. Ba député yetu wote ni Bakristo. Ba ministre yetu wote ni Bakristo. President yepeke ni Mukristo. Akini chia nini ke hii nchi iendelee? Tabia. Tunaendaka mkanisa, tabia mbaya. Tunaendaka mkanisa, tabia ibadilike. Tunaendaka mkanisa, bwivu yaishe. Tunaendaka mkanisa, bwizi yaishe. Tabia. Nchi enye inayala Bakristu hivi itakosa kuendelea. Mbona Biblia njoo inasemaka juu ya kutoka kuiba, upendo, kuvumiliana, kusaidiana? Nchi enye iko na Bakristo njoo inakatala kuendelea. Uende Dubai uone baba mizilma gizi wanajenga kwao. Hakukwake mwizi, beba naibaka wanatoka huku kwetu. Na ni Bakristo. Lakini yeye peke mizilma hawezi iba. Anasema hii ni haramu. Hii ni haramu. Lakini wewe unashindwa kusema kama hii ni dhambi. Mon cher, mtai wake hapa ni kudame unakuipa tu. Basi mimi ndo kiongoza hiki kibora. Wewe alikiongozaka zamani walishindwaka. Mimi na dame na kwepa angu. Nuna dame unakwepa hako. Na njoo vile sikle yote unadamia na beba alitumikana Mobutu walidamakaka bakakwepa hakuna mali bafungaka. Beba alitumikana na mzee Kabila bakadame bakakwepa hakuna mali bafunga. Beba tumika na Kabila le petit banakula banakwepa hakuna mali bafunga. Beba tumika na Tshisekedi kwa banakula banakwepa hakuna mali bafunga. Sasa inabakia tu sikle blue tuibe tuende na ile franga mko mnaziba si muinvestire basi muinchi yenu. Simulete basi zile franga mko mnaziba mnafanya ma-entreprise batoto yetu hapa wanapata makazi. Mko mnaiba mnaenda uza maparcele manyumba za mamilioni de dollars kule Bulaya. Mtu anatumika mnyumba yako uko namlipa ma $10,000 par mois. Mtoto wako hapa akikutumikia mwele nyumba hawezi mulipa hata $100. Sukie basubitia hapa nous avons une main d'œuvre moins chère. Leta abyo basi hapa. Iba bibaki hapa. Nuko na bibeba tu nchi. Unaiba tu nchi. Ole sana tabia ilitushinda. Na njoo maana mko mnaona makanisa ya waporo Bakristo ni kulana tu. Siku moja hivi ndugu yangu moja hivi akaniambia anatumika mwema projet yetu. Akaniambia hivi pastor, siku moja nilisikia haya. Mimi niko Mnyamlenge, tunaenda na Babembe, ku Monisco na Bavira na wale wengine wa kule njoo wanani? Bafuligo na wanani wengine? Banyindu. Banasema twende sasa tufanye nini? Twende tuikale, tusikie tutatosha wapi? Tutatosha wapi entente? Amani kule kwetu itarudia namna gani? Bakaingia msali. Chef wa Monisco anaikala yake huko mbele. Baliingia msali, balianza tukanana, balianza shimamana. Ndakupiga, wewe njoo. Kwanza ndakupiga, na mimi ndakupiga leo. Ndakuua, na mimi ndakuua leo. Hivi baka akawaki kuna waangalia kimya. Sasa alichoka akamwambia, "Okay, mnipatie na mimi neno sasa niseme." Sasa alimpatia neno akamwambia, "Mwa hii sale Bakristo ni bangapi?" Bote mikono yule. Tuko Bakristo. Kisha akamwambia hivi, "Shie ba mizilma hatuwezi uana. Mizilma hawezi ua mizilma. Aye nyie ndio Bakristo. Kisha mko mnauana. Nyie ndio Bakristo mko mnauana. Ule Mkristo anatoka kwa village yake anaenda choma Bakristo mkanisa ya ingine village. Na unajiita Mkristo. Tabia. Na tuko tunachunga tunaenda mbinguni. Ndiyo maana kila siku nawaambiaka naogopaka hii neno inasema watakujaka kwangu si ile siku ya mwisho. Wanasema tulihubiri kwa jina lako. Tulifukuza mapepo kwa jina lako. Tulifanya hiki kwa jina lako. Lakini Yesu atawaambiaka ondokeni sikuwajuaka. Ondokeni sikuwajuaka. Angalia rafiki yako, angalia mwiko pembeni yako mwambia tukue Bakristo ha? Mwambie tukue Bakristo. Tukue Bakristo. Mwambie tukue Bakristo. Mwambie tukue Bakristo ha? Mwambie l'esprit est bien tukue Bakristo. Esprit a calme tout, tunaongea mimi na wewe tukue Bakristo. Haleluya. Mwambie tukue Bakristo. Alléluia. Deuxième point, c'est que le Saint-Esprit nous donne
Il nous donne à bien comprendre les Écritures et il nous enseigne mieux les Écritures. Le Saint-Esprit. Roho Mtakatifu anatupatia kuchua maandiko na anatufunza maandiko. Acha niwaambie, tunaingia mvita katika kanisa. Ambao watakuwa wanahubiri neema watakuwa maadui wa wale ambao wanahubiri dhambi kanisani. Wale ambao wanahubiri unabii kanisani wanakuwa maadui wa wale ambao wanahubiri mahoteli mkanisa. Sasa unaweza jiuliza, huyu akihubiri grace, mwenye apendi vya grace ule shaka mpagani. Ule naye akihubiri dhambi, wakasa anambia ule naye aje maandiko. Maandiko inajuaka ni Roho Mtakatifu. Unajua hivi vyote viko vinapita juu ya nini? Ni juu Roho Mtakatifu ayashuka mu mahubiri yetu na yashuka ndani ya kichwa zetu. Il nous donne à comprendre. Écoutez ce que la Bible dit dans Jean 14, 26. Nanaza kunisomea hapo. Mnisomea mwenye kwa karibu mbio asome tu hapo. 26. Écoutez bien ça. Amen. Prends ça. Musikie tufate tuko tunaongea. Jean chapitre 14, le verset 26, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Mais les défenseurs, l'Esprit Saint, que le Père enverra en mon nom. Le défenseur, l'Esprit Saint, que le Père enverra en mon nom. Vous enseignera toutes choses. La première des choses, il vous enseignera toutes choses. Toutes choses. Le Saint-Esprit vous enseignera. La deuxième des choses. Et vous rappellera tout ce que je vous ai dit. Amen. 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 Atawakumbusha benye nilisemaka vyote. Roho Mtakatifu atawakumbusha. Pia ule Roho Mtakatifu atawafunza zaidi ya yale ambayo niliwaambiaka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa napita juzi, napita pale kwa Mangaza, naongea na mtu mmoja hivi. Wakati tunaongea naye, Yesu wewe, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Wakati yote tukihubiri, watumishi ambao wako hapo ambao wanahubiri, wakati yote ukienda kuhubiri tena rudilia. Mimi nasema kama mzaa, mais c'est très profond. Mbele ya kuhubiri sema Roho Mtakatifu nisaidie. Niseme vinatoka kwa Mungu. Na wewe mbele ya kuingia mikutano yote, ikuwe hapa, ikuwe nje, mbele ya kusikia neno la Mungu, sema Roho Mtakatifu nipatie kusikia kenye wewe unapenda mie nisikie. Ya ajabu sana. Mtu asikiake vyote. Mtu akamatake vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa inafaa unaambia Roho Mtakatifu nisaidie. Biblia inasema Roho Mtakatifu atawakumbusha benye mie nilibafundishaka. Donc ce que Jésus nous a appris, c'est le Saint-Esprit les connaît. Et quand il vient en nous, il nous enseigne. Et il nous rappelle ce que Jésus a enseigné. Tunashie tufanye nini? Tufundishe. Paulo anasema mkuwe wafuasi wangu, soyez mes imitateurs comme moi j'imite le Christ. Donc tout ce que nous devons faire, nous devons imiter le Christ. Inabidi tufanane Kristo. Katika mahubiri yetu tufanane gisi Kristo alikuwa anahubiri. Napita kwa Mangaza, nafika pale, mtu mmoja anaanza niambia pastor, mimi nilipenda sana wenye pastor yetu alikuwa na mkutano mkubwa sana masiku conference. Benye alihubiri ni vya mingi vya ajabu. Nikamwambia alihubiri nini? Asiona wenye alihubiri hivi. Musa angeliposhaka kubeba watoto ya Israeli Kanani, ifale na baleta mu Kongo. Nikamwambia njoo Révélation c'est tout au Gwinje. Nikamwambia njoo ase no pasteur alisema kama Kongo ndio ilikuwa ka jardin d'Eden. Kongo ndio Kanani kwenye kuko asali na maziwa ni Mkongo. Sasa il fallait pas Musa na babeba kule, il fallait nikamwambia njoo sasa. Ase si Musa ndio anaongoza watu ya Israeli. Nikamwambia Musa aongoza watu ya Israeli. Musa alikuwa tu pale mbele anaangalia wingu ikishimama, naye anashimama. Wingu ikikaa, naye anakaa. Kwenye wingi napita, ndio kwenye anapita. Sasa maana nikamwambia njoo na kisa alikuwa anabisema tellement fantatique moya, alikuwa na fanatisme moya hivi. Yenye nikamwangalia, nikasema ona wenyewe vinaua vaporo. Ona wenyewe vinatuua. Avance daddy kuna sema mabuduru kumazabao. Avance daddy.
Daddy iko nasema benye biwezekane kumazabao. Avance daddy. Go deeper daddy. C'est profond daddy. Qu'est-ce qui est profond? La profondeur, c'est l'amour de Christ. Enseignez Christ crucifié. Enseignez Christ qui a ôté le péché. Enseignez le Christ qui nous a aimés. C'est ça la profondeur. Et qui est profondeur pour notre éternité? Ni bien. Ni bien. C'est ce que je dis. Nikapita naenda ngambia okay. Juu hakuna tutaongea tena. Alléluia. Hakuna vitu tutaongea tena. Garde bien ce que tu as reçu. Kusuya mtu ambaye atakunyang'anya kenye ulipokea. Batoto yangu, mimi sijitape. Lakini kenye mimi nakuwa nacho sana, nakuwa na boga ya kushimama hapa. Wakati yote ndahubiri hapa. Hakuna stress mimi nakuwa nao msemeni. Sasa ndio kama ndashimama mbele watoto ya Mungu, juu niongee, juu niseme kila saa nakuwa niko nashtuka. Na nikishtuka mbia Mungu, nipatie wenye ndasema, bila vitajenga watoto yako. Mimi siuwe. Na nikikuyakuya hapa na maarifa yangu na akili yangu, nitawapotosha. Nitababeba kwenye ingili posho mimi babebe. Na kwa nini kunashtuka? Pourquoi? Je crains parler de la part de Dieu. Je crains. Niko na boga. Alléluia. Niko na boga. Écoutez, lis-moi 2 Pierre 1:21. 2 Pierre 1:21. 2 Pierre 1:21. « 1:21. Écoutez bien cette parole. Nous lisons 2 Pierre 1:21 au nom de Jésus-Christ. Car ce n'est jamais par une volonté d'homme qu'une prophétie a été apportée. Écoutez, mais ce n'est pas par une volonté d'homme qu'une prophétie a été apportée, pas par la volonté d'un homme. Mais c'est poussé par le Saint-Esprit que des hommes ont parlé de la part de Dieu. C'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. De Dieu. Si tu veux prêcher, dis Seigneur, je vais être poussé par le Saint-Esprit. À chaque fois que tu veux te tenir devant le peuple de Dieu pour parler de la part de Dieu, dis Seigneur, que je sois poussé, que je sois animé par ton esprit, que je sois rempli par ton esprit. Car moi, je ne sais rien. Mais si je suis poussé par le Saint-Esprit, je veux parler ce qui vient de toi. Nikiongozwa na Roho Mtakatifu, nitaongea benye vinatoka kwako. Lakini nikikuya hapa naanza papayuka. Ndafanya vyenye havina maana. Kuko mazabao moya hivi pastor mmoja alipigaka kope, akapiga kope na mtu ni kilema, na akakia kilema na mabekie, akamwombea kwa jina la Yesu, napona. Mtu akatupa mabeki akapona. Na wakakamata mabeki bakazitia kwa mazabao alama ya uponyaji, ya mafanyikio, ya ishara. Na unayua kama ni bongo. Unaona, quand le Saint-Esprit n'est plus là, ndio venye tunaanza kafanya. Quand le Saint-Esprit n'est plus là, wakati Roho Mtakatifu haiko, tutaanza fanya makope. Lubumbashi mkonaka mrezo sosio. Ule mama analia mtoto wake alikufa. Juba alipiga kope na pastor. Pastor anamwambia, "Juu kanisa iende mbele. Juu kanisa ipande kwa power, tufanye kope." Mama, wewe ulizala mtoto, tutampatia madiazepa. Hizi madiazepa zitafanya tuseme desert mtoto kisha atakia lamuka. Tutakalkile ile desert, tunakia lamusha mtoto tunamwombea. Pakiza mtoto madiazepa. Hii ni kope yetu. Kanisa kipanuka, tutakuwa tunagabulana sadaka mimi na mama. Ule mero mkanisa anaitika. Banapakiza mtoto madiazepa. Mtoto kulamuka alamuke. Bwana, bado wanaambia leo mtoto anaposhinda kuzikiwa, twende basi kumzika. Kufika kwa makaburi, mtoto mtamtia mkaburi. Mama anasema hata mtoto wangu anakufa pastor uliwa mtoto wangu. Nini? Njoo mama anaanza elezea batu gisi bilipitikana na mtoto ashakata mai. Quand le Saint-Esprit n'est pas là, voilà ce qui arrive à l'église. Mais laisse-moi vous dire, en finissant, je vais développer ça après, ou bien le dimanche prochain. Laisse-moi te dire que le Saint-Esprit, c'est une puissance. Le Saint-Esprit, c'est une puissance. Par le Saint-Esprit, les morts ressuscitent. Par le Saint-Esprit, les malades sont guéris. Par le Saint-Esprit, kupitia Roho Mtakatifu, watu wanapona.
kupitia Roho Mtakatifu watu wanaweza kufufuka. Lakini acha kubrikole. Kama Mungu anaona ni wakati yake ya kuenda, muache aende. Kama Mungu anaona ni wakati yake kubakia kilema, muache abakie kilema. Lakini utukufu ni ya nani? Ni ya Mungu. Bikuwe bisikue, utukufu ni ya Mungu. Shie tunaombaka, tunamchunga Mungu atende. Atende asitende, utukufu ni yake. Tunene tusinene kwa lugha, utukufu ni yake. Tuone tusione, utukufu ni yake. Sasa jua nini unatafuta ubricole? C'est parce que le Saint-Esprit n'est pas là. Mais quand le Saint-Esprit descend, quand le Saint-Esprit descend, je chante comme David. Quand le Saint-Esprit descend, je saute comme David. Quand le Saint-Esprit descend, je prêche comme Jésus. Quand le Saint-Esprit descend, magonjwa yanakimbia. Tumwalike Roho Mtakatifu, wengine tumwachie atabitenda. Kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa na kuhitaji. Nataka utembee na mie. Nikiimba wewe uimbe nipotee. Nikihubiri ubiri nipotee. Nikitembea tembea nipotee. Roho Mtakatifu, shuka ndani ya maisha yangu. Mwili yangu itapona ukishuka, kwa sababu ni uwezo, ni mamlaka, ni uponyaji. Biblia inasema, ni nani ataijua roho wa mtu? Ni nani atamjua mtu kama sio roho wa mtu? Ni nani atamjua Mungu kama sio roho wa Mungu? Acha tumuite Roho Mtakatifu atuongoze. Vingine vitakuwa, kanisa itapanuka, watu watapona, miujiza itatendeka. Shimama tuombe Mungu sasa nenea. Tumwalike Roho Mtakatifu ndani ya biashara yako, alika Roho Mtakatifu ndani ya masomo yako, alika Roho Mtakatifu ndani ya mambo yako, alika Roho Mtakatifu, atakuwezesha. Roho Mtakatifu anapanaka akili. Roho Mtakatifu ni uwezo. Roho Mtakatifu anachamshaka vitu. Roho Mtakatifu ukimwalika atakutendea makubwa, maishara ambao hujatarajia kuona. Anza kumwambia Roho Mtakatifu shuka. Mwambie Roho Mtakatifu ashuke ndani ya maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu ashuke ndani ya maisha yako. Anza omba pole pole. Ambia Roho Mtakatifu shuka. Anza omba, ambia Roho Mtakatifu shuka. Anza omba, ambia Roho Mtakatifu shuka. Anza omba, ambia Roho Mtakatifu ashuke. Oh, ambia Roho Mtakatifu ashuke. Mahali hapa Roho Mtakatifu, jaze maisha yetu Baba. Omba tu. Tunaacha na wewe Roho Mtakatifu.